Mhashamu Baba Askofu Nestor Timanywa alizaliwa mnamo tarehe 7 Mei mwaka 1937 katika kijiji cha Kakungiri parokia Mugana. Wazazi wake walikuwa ni Mzee Bartholomayo Ishengoma na Bibi Martha Mukashubirwa. Ukoo wake ni Msaizi. Baba Timanywa alipata daraja la upadre mnamo tarehe 11 Disemba 1966. Baba Timanywa alisimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba mnamo tarehe 24 Februari 1974. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu, viumbe vyote vinaishi kwako, na miili yetu inapokufa haipotei kwako, bali ugeuzwa kwa kuwa bora zaidi. Basi twakuomba sana kwa wema na huruma yako, uirehemu roho ya mtumishi wako Baba Askofu Mstaafu Nestor Timanywa. Kwa huruma ya Mungu, roho ya marehemu Baba Nestor Timanywa Bwana aipokee na kumrehemu na kumpumzisha mahali pazuri mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Askofu Timanywa katika uhai wake alihimiza sana mito katika familia. Alihimiza uchaji, lakini pia alikuwa ni mdau mkubwa wa masuala ya afya na elimu. Kwa juhudi zake ameweza kufungua tawi la chuo kikuu cha sauti hapa mkoani Kagera Karumuko. Pia ameanzisha chuo cha ualimu Chankindo. Haya yote ni matunda yake ambayo kama wanabukoba tuyatunze na tuyaenzi. Baba yetu Nestor Timanywa, asante Baba Timanywa. Baba Timanywa alistaafu kuongoza jimbo la Bukoba mnamo tarehe 15 Januari 2013. Umri wake katika upadre ni miaka 51 na umri wake katika uaskofu ni miaka 44. Baba Askofu Timanywa aliaga dunia mnamo tarehe 28 Agosti mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 81. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ni maandiko. Mimi ni Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, na nimekuwa na bahati ya kumjua Baba Askofu Nestor Timanywa tayari nikiwa padre kijana sana. Baada ya upadrisho, naye alikuwa ni padri, alikuwa hajawa askofu, lakini mtu ambaye alikuwa anakutumikia, anakuelekeza, anakwenda, yeye alikuwa ni mscout. Kama padre amejifunza kama mwalimu, na kama mwalimu amekwenda kufundisha pale Ihungo. Hata juzi nilipo rusha kwenye Facebook,
kuna wengi sana waliokumbuka alipokuwa mwalimu akiwafundisha pale Ihungo, alivyokuwa anawasaidia, alivyokuwa anakimbia nao, alivyokuwa anawaletea scout, kwa sababu anasema ukiwa kwa scout unakuwa scout maisha. Yeye alikuwa scout maisha, hivyo anamkumbuka wote hao. Alipokwenda baada ya kaenda Ntungamo kama padri mlezi, na wale wanasema bwana mimi nilikuwa Ntungamo, hata wale ambao kufika upadri wanamkumbuka jinsi gani alivyokuwa anawasaidia pale akiwa Ntungamo. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa kule Mwemage na nilikuwa nafanya kazi kule Lutete. Siku moja nikapata marafiki zangu kutoka Ulaya, na nilikuwa sina nilikuwa na kabaiskeli, nilikuwa sina hata pikipiki. Alikuwa na kagari ka Volkswagen kadogo tu, akawatoa hapa mjini, akawaleta mpaka Mwemage, akakuta niko Lutete, akanifuata Lutete. Akafika katikati akakuta maji yamepita kwenye barabara, akawatoa, akafunga suruali, wanampiga picha nzuri sana. Unaona anapanga mawe, anafanya nini, akavusha gari, wakampigia makofi. Hivyo huyo ndiye baba askofu aliyekuwepo hivyo. Mwashamba baba askofu Timanywa kiongozi wetu, na naweza kusema ni askofu ambaye amekaa kwenye nafasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wengi, vijana wengi wamezaliwa na kuwa watu wazima katika kipindi chake. Kwa hiyo kifo chake kama mstaafu ni mshtuko mkubwa. Karim Ismail Shah, kamishna mkuu wa chama cha Scout Tanzania, ipo hapa Bukoba mjini kuhudhuria maziko ya mdhamini wetu. Baba Askofu Nestor Timanywa alikuwa mdhamini wa chama cha Scout kutoka mwaka 2005 hadi mauti yake. Kwa hivyo leo tumeondokewa na mwenzao mmoja, lakini naamini njia atakayokwenda itakuwa ni njia njema, njia yenye mapokeo mazuri. Ndugu zangu waumini wa jimbo la Bukoba, tumepata pigo kubwa la kuondokewa na baba kipenzi chetu, baba Askofu Nestor Timanywa. Pole sana kwa waumini wote wa jimbo Katoliki la Bukoba na kutoka majimbo. Ni majonzi, ni changamoto, lakini basi hatukabili swala hili bila Mungu. Tunalikabili kwa imani thabiti kwamba huyu aliyelala hapa, huu sio mwisho wake. Tunalikabili tukiamini kwa dhati kwamba kuna uzima baada ya kifo, kuna uzima mbele ya kaburi.
katika jimbo letu la Bukoba. Ulihimiza mito katika familia zetu. Ulitoa daraja la upadre kwa mapadre wengi sana. Twakusifu baba, asante baba. Wamependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Askofu Nestor Timanywa, toka uzima huu tunaweka sasa mwili wake udongoni urudie ulipotoka. Baragumu sasa limelia, tuwalika mimi na wewe, jiulize wewe uko wapi. Tunarudia kuwa kumbi, lakini Bwana atakufufua ili yaonyeshe. Sauti ya Mungu inaita, milele mpe Bwana apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe sana hata milele. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliye mtakatifu na mwema. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.